Amazing sana. Alafu yeah. kwenye mitandao kama kumewaka kidogo, mambo yamechemka upande wa 255 Tanzania. Yeah, but, tumeona mnajimizana jibizana kidogo na Harmonize. No. My brother with family. Uh-huh. Sina vita na mtu, anafanya music yangu katika in a very positive way. Uh-huh. Sina ugomvi na mtu yote. Yeah. Hivi ni kweli ushaye kutoka na pesa kesi ambaye inasemekana kwa I'm so nice and I like everybody. Now, ukiniletea vita na kuletea vita, ukiwa na heshima na kupa heshima. That's me. Tunaenda vile unapenda. Leta dharau chui anakuparua, so that's me.